mtendaji wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na ukarimu kwa kuendelea kutujalia kuwa na afya njema na kuweza kukutana pamoja siku ya leo. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kuchukua hatua thabiti za kuwekeza katika sekta ya afya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Niwashukuru pia waandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali wa afya ambao mpo hapa kwa ajili ya kutekeleza kazi hii muhimu kwa taifa letu. Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali imeanzishwa chini ya kifungu namba 3, kifungu kidogo cha kwanza, cha sheria namba 9 ya mwaka 2007. Chini ya sheria hiyo, ofisi imepewa mamlaka kuratibu na kusimamia uendeshaji wa kazi za kitakwimu kwa hapa Zanzibar. Kupitia kifungu namba 4 cha sheria hiyo, ndugu waandishi wa habari, ikumbukwe kuwa mnamo mwezi wa Septemba mwaka 2023, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Afya Zanzibar na wadau wengine ilifanya utafiti wa hali ya viashiria vya magonjwa yasiyoambukiza. Utafiti huo unajulikana kama ni kwa jina la STEP survey. Lengo la utafiti huo ni kutathmini hali ya afya kuhusiana na viashiria hatarishi na mwenendo wa magonjwa yasiyoambukiza kwa hapa Zanzibar. Ukusanyaji wa taarifa kwa ajili ya utafiti huo uliweza kufanikiwa kwa kiwango cha juu. Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali inaendelea kushirikiana na Wizara ya Afya na kwa sasa inajiandaa kufanya utafiti kama huo kwa njia ya mawasiliano ya simu ili kuweza kukusanya taarifa kutoka kwa wananchi waliochaguliwa. Utafiti huo ambao tayari umeshaanza kwa upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kusudia Tanzania bara, na kwa upande wa Zanzibar utafiti huu utaanza tarehe 23 Juni 2024 na unategemewa kumalizika katikati ya mwezi wa Julai. Zoezi hili likifanikiwa litawezesha kupatikana kwa viashiria muhimu kwa tafiti za baadaye za muda mfupi bila kutumia gharama kubwa. Kumbukwe kuwa tafiti zinazofanyika hutumia gharama ili kuweza kuwafikia wanaoshiriki katika utafiti husika. Ndugu waandishi wa habari, katika utafiti huu kwa magonjwa yasiambukiza kwa kutumia mawasiliano ya simu, masuala machache yataulizwa kwa watafitiwa ambayo yatawezesha kupata matokeo ya msingi ya kufananisha na yale matokeo ya awali ya utafiti uliofanyika mwezi Septemba mwaka 2023. Miongoni mwa maeneo yatakayohusika katika utafiti huu ni pamoja na matumizi ya tumbaku, matumizi ya vileo, ulaji wa vyakula mbalimbali ikiwemo matunda, mboga mboga, chumvi, vile vile shughuli za mazoezi, masuala yanayohusiana na kisukari na shinikizo la damu. Ndugu waandishi wa habari, katika utafiti huu jumla ya kaya 893 zinatarajiwa kuhojiwa kwa upande wa Zanzibar. Miongoni mwa kaya hizo ni pamoja na kaya zinazohojiwa wakati wa utafiti wa awali. Aidha, watakaoshiriki katika utafiti huo ni watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, wake kwa waume. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa wadadisi walioruhusiwa pale ambapo watakapopigiwa simu na kuwaulizia maswala yanayohusiana na utafiti huu. Maswala ambayo yatakuwa ni siri na hayatakuwa kwa walengwa wote ule isipokuwa kwa madhumuni ya utafiti huu. Aidha, nitumie fursa hii kuomba wananchi kuepuka dhana ya kupigiwa simu na watu wasiohusika kwa utafiti huu, kwani simu itakayotumika wakati wa utafiti utakuwa ni namba maalum, na nitumie fursa hii kuitaja nambari hiyo ambayo itakuwa kama ifuatayo. Nambari ya utafiti itakuwa ni 0699998400. Naomba nitaje tena
0699998400. Ndugu waandishi wa habari, nimalizie kwa kuchukua fursa hii kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wamefanikisha kwa hali na mali katika hatua za awali, ambapo tayari kwa kushirikiana nasi katika hatua napo tayari kushirikiana nasi katika hatua zinazofuata. Kadhalika nichukue nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari wote wa vyombo vya habari kwa kuendelea kushirikiana na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali katika hatua zote za utekelezaji wa majukumu yake. Nawashukuru sana, asante sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Nawashukuru kwa kuwepo nasi.